lakini kwa namna ya kipekee ni mpongeze Mheshimiwa Waziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye Wizara ya Maji, Nishati na Madini, kaka yangu Suleiman Masudi akiambatana na Katibu Mkuu Dr. Mwingereza pamoja na timu nzima ya Zawa na Wizara ya Maji, kwa maana watendaji wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini kubwa ambalo tunalotaka kukisema ni haki ya mwananchi kupatiwa maji. Lakini mwananchi naye asisahau ana wajibu. Wajibu gani? Wajibu wa kulipia bili za maji. Kubwa sisi kama Wizara ya Maji, pamoja ni haki hiyo ya kumpatia maji mwananchi, lakini mwananchi ana wajibu wa kulipia bili za maji, lakini bili ambazo zisiwe bambikizi. Kwa hiyo moja ya changamoto kubwa na kilio na masononeko makubwa ya wateja wetu ni swala ya ubambikiaji wa bili za maji. Sasa sisi kama Wizara ya Maji tukasema hapana, kwa kuwa tuna teknolojia ambayo iliyopo, lazima tutumie teknolojia kutatua changamoto mbalimbali. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza tena kwa mara nyingine watendaji wetu. Mwarobaini wa bili za maji ni prepaid meter. Wala hakuna sababu ya kuogopa. Wanasema Waswahili kizuri huigwa. Tumeona wenzetu wa umeme TANESCO walikuwa na changamoto ya bili, wakaja na luku. Leo hii kila Mtanzania ameweza kuzoea na anatumia luku bila malalamiko yoyote. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maji tukasema huu ndio uelekeo, na tumeweza kushirikisha waheshimiwa wabunge, tukasema hebu tuone sasa hili jambo tuweze kulianza, ili na hili ni majaribio, kama kutakuwa na changamoto zozote basi tuweze kuzitafutia ufumbuzi, ili mwisho wa siku wakati tunaelekea kwa mwananchi usiwe na malalamiko yoyote. Kwa hiyo tuwaalike wale wote masupplier ambao wanaona na wana teknolojia ya hizi prepaid meter waje katika Wizara yetu ya Maji, na tumefungua milango, lakini tunachotaka mita ambazo zitakazokuwa zenye gharama nafuu lakini zenye ubora, ambazo zitaweza kutoa changamoto hii ya bili za maji. Lakini faida pia hii ya prepaid meter ambayo tunaenda kuiwekeza, faida yake kubwa pia hata swala pia la upotevu wa maji tutakuwa tumelitatua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba sana watendaji wetu hili jambo, kwa maana majaribio tuende nalo vizuri, lakini msiwafungie milango watu. Kwa hiyo tupate standard ambazo tunaona kabisa hizi tatu ama nne ndio zitakazokuwa bora, ili tuweze kuwafungia wananchi ambazo hazitokuwa na malalamiko yoyote. Lakini kwa kipindi hichi tupo kwenye majaribio, tunatoa maelekezo kwa wasoma mita wote na wakurugenzi wa mamlaka za maji. Wasoma mita wanaposoma mita za maji lazima washirikishe wananchi, wakati tunakwenda katika mageuzi makubwa sana. Sianze na historia kwamba wewe ulianza na postpaid, ulianza na kudai labda bila kuwa na mita, na mimi nikakuiga hapo. Mimi nianze kukuiga katika hii prepaid. Kwa hiyo niseme kwamba wewe umeanza na mimi niko pamoja na wewe kwenye hili. Na nipo pamoja na wewe kwa sababu kile kilio ambacho wewe unacho mimi ninacho mara mbili. Kwa bahati mbaya, Zanzibar wakati inapata uhuru, moja kati ya vitu ambavyo serikali itangaza ni bure ilikuwa ni maji. Sasa ile elimu bure, maji bure. Lakini hatujawahi kupata fursa ya kutangaziwa umeme bure. Ndio maana haikutupa shida wakati wa umeme. Lakini imeendelea kutupa shida kwenye suala la maji, kwa sababu bado mtu ukimgusa anakuambia dhana ya mapinduzi, maji bure. Lakini ulisema kwamba maji hayana miguu, ukiacha yale maji ya mvua ambayo bado hatujakuwa na utaalamu wa kuharvest. Nadhani tunakoelekea ni kwenye kuyavuna pia maji ya mvua. Sasa mtu anafika anambia maji ya Mungu bana. Maji ya Mungu, lakini yanahitaji bomba, yanahitaji pampo, yanahitaji dawa, yanahitaji tenki, yanahitaji vitu mbalimbali. Tunaweza kufikia kwamba ni bure, lakini sasa tuna facilitate vipi ili hayo maji yakufikie? Sasa nikubaliane na wewe kwamba ili kuondoa changamoto hizi lazima tuweke kitu ambacho kitakuwa kinaondoa ile doubt, ile shaka ambayo imejengwa, kwa sababu tumeona wenzetu wa TANESCO na kwa kule Zanzibar wenzetu wa ZECO walianza na hizi mita za postpaid. Kwanza ni kichocheo kikubwa cha mashirikiano kati ya msoma mita na mwenye mtumiaji wa hiyo huduma. Inajenga urafiki sana pale anapokuja kusoma, kwa sababu nafikia pahala mpaka mna negotiate. Anakuambia katika kipindi hiki kwanza maji yalikuwa hivi, mna negotiate mpaka mnafika pahala pazuri
basi mambo yanakwenda. Lakini katika utaratibu huu nadhani tumeona demonstration ilivyokwenda. Tuko hapa pato electronical. Ame switch on maji tumepata, ame switch off maji yenyewe ameondoka. Lakini pia tuna changamoto kubwa ya production ya maji. Tunaweza kusema kwamba tunazalisha maji cubic meter milioni 3. Lakini yanayotumika ni cubic meter milioni 1,800,000. Haya mengine yamekonda wapi? Kwa hiyo mfumo huu sasa utadetermine tunazalisha kiasi gani, tunatumia kiasi gani. Kwa hiyo tutapata kujiassess mahitaji yetu halisi ni yapi ya maji. Kwa hiyo tutakuwa nadhani sasa tutapunguza hata misuse ya zile resource. Tunatumia resource kubwa kwenye kuzalisha maji, lakini maji yanayopatikana hayakidhi haja. Kwa hiyo niseme kwamba huu mfumo utasaidia sana. Lakini kupongeze sana kwa hatua hii ambayo umefikia, lakini niwapongeze wasaidizi wako kwa kukufikisha katika level hii. Tunawategemea sana watendaji mtusaidie. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukuombeni kwamba msaidieni waziri, lakini mkimsaidia waziri ndio mnamsaidia Mheshimiwa Rais. Kumsaidia Mheshimiwa Rais ndio kujenga nchi yetu. Ndio kujenga taifa letu. Tulikotoka sipo tulipo. Mheshimiwa nakupongeza sana, lakini wapongeze sana wale waliofikia katika hatua hii, na niseme kwamba DG tuige kile kilicho kizuri na kilicho bora.